Karibu katika channel yetu ya DJ Jax TV. Natumaini ni mzima wa afya kabisa. Leo naenda kuonyesha somo dogo sana la jinsi ya kutumia auto mixing kwenye simu yako ya nini? Ya Android. Ambapo auto mixing tunaipata hapa kwenye hili faili. Kama ambao washawahi kwenye channel yangu washawahi kusubscribe wanajua hiki kitu ni nini. Hili ni faili ambalo lipo kama window ambalo lina support program ambazo zipo kwenye computer zikakubali kwenye simu yako ya nini? Ya Android. Mfano ni kama hapa tunavyoona, kuna Visual DJ, kuna Nuendo, kuna Visual DJ 8, kuna Auto Mixing. Sasa leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutumia Auto Mixing. Auto Mixing ni iko wapi? Ni hapa, hii ndio Auto Mixing. Ilivyo kama Visual DJ, hii hapa tunayoona ya kijani hapa, ya blue. Hii ndio Auto Mixing. Tunaifungua kama hivi. Tunasubiria ifunguke hapo. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe hapo chini, kutoa comment, kushare hizi video kwa watu wengine, ili uwe wa kwanza kupata video nyingi. Auto mixing ikifunguka ina muonekano wa hivi. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kutumia, lakini kuna video naiandaa, nishaiandaa bado kuiachia jinsi ya kuiweka hii auto mixing. Jinsi ya kuweka kwenye simu hii ya nini? Auto mixing. Kama kawaida ikishafunguka hivi hapa, unakuja kwenye desktop hapa. Hapa tunafungua ili mradi tuweze kupata nyimbo kwenye file lako. Na nyimbo zako zote zinatakiwa uzisave katika file la download, ili mradi ukiingia hapo uweze kuzikuta. Mfano ndo kama hivi. Naweka si nyimbo hii hapa. Kama unavyoona ishaingia hapa. Ukitaka effect zako hapa tu anashangaa, wanashindwa. Ukitaka jinsi ya kuweka nyimbo. Ukitaka kuweka nyimbo ni una double click kwenye nyimbo, yani unabonyeza mara mbili kwenye nyimbo inakuja moja kwa moja inakuja huko kwenye disk. Hiyo ndio auto mixing hapo.